السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي بجلال وجهك وعظيم سلطانك، سبحانك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق الهادي الى صراطك المستقيم، وعلى اله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اما بعد، الحب والسلام مكسانيكا katika hauli ambayo neno hili la hauli linatokana na hala ya kulu haula asheu mada alaihi lhaulu, kitu kimepitiwa limezungukiwa na maka, na sisi ndio tukalisikia jina hili limewekwa tuta nyuma na mashehe mashehe na mabwana huko nyuma kwamba hili ni haulu, kwamba umezunguka mwaka tokea hauli iliyopita na hii basi kutokea mwanzo ulipoasisiwa. Tuko katika hauli ya mzee wetu Alhabib Asayid Asharif Azaki Alhasib Alnasib Asid Umar Bisedhukhilkulatain, na hii jina la kulatain ikapewa kwa sababu ya saha alikuwa nayo, ukarimu alikuwa nao mpaka akaitwa kulateni. Kulateni tunajua masomo fiki ni maji yaliokuwa ni mengi, hayawezi kuchukua uchafu maji kama yale kwa mara moja, yanaweza kuchukua uchafu lakini si rahisi. Hata akija akabadilika huwa si kulateni tena. Sasa yeye akapewa sifa hiyo kwa sababu ya kutoa kwake sana, alikuwa akitoa kwa nao. Sasa ni Omar Kulatain bin Sayyid Muhammad, Kulatain bin Sayyid Mudhir, bin Sayyid Abu Bakr, bin Sayyid Ali, bin Sayyid Abu Bakr, bin Sayyid Muhammad, bin Sayyid Abu Bakr, bin Sayyid Ahmad, bin Sayyid Muhammad al-Naziri. Na pia kwa huyu kwa jina la Naziri inatokana na al-Nadhara, kwamba alikuwa ana uso mzuri, sura yake ni nzuri, kama ilivyo kusema na Qur'ani, wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, kweli kuwa na uso mzuri wenye kung'ara. Bin Said Muhammad al-Nadhiri, bin Said Abdullah, bin Said Omar Ahmar al-Uyun, bin Said Abu Rahman, bin Said Ahmad, bin Said Alawi, bin Said Ahmad Faqihi, bin Said Abu Rahman, bin Said Alawi Am al-Faqihi, bin Said al-Imam Muhammad Ismail Mirwati, bin Said Ali Khalid Qasim, bin Said Alawi, bin Said Muhammad, bin Said Alawi, bin Ubaidillah Alawi huyu bin Ubaidillah ndio unanasidika kwake Alawiyin, bin Ubaidillah bin Ubaidillah bin Sina al-Imam bin Sina al-Imam Ahmad al-Muhajir. Bwana mkubwa huyu alikuwa yuko katika nchi ya Iraq, akahama akenda zake Yaman. Kabla kwenda Yaman, alipitambaka kufanya ibada ya hija na kuzuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, babu yake akenda zake katika mji wa Hijirain ndani ya mji wa Yaman. Bin Sayyid Ahmad Muhajir huyu ibn Sayyid al-Imam Isa al-Rumi, bin Sayyid Muhammad Muhammad al-Naqibi, bin Sayyid al-Imam Ali al-Uraidi, bin Sayyid al-Imam Ja'far al-Sadiq, bin Sayyid al-Imam Muhammad al-Baqir, bin Sayyid al-Imam Ali Zain al-Abidin, bin Sayyid al-Imam Sibti Rasulullah al-Husayni, bin Sayyid al-Imam Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, وابن سيدنا فاطمة الزهراء البتولي بنت سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله بن عبد المطلب إلى آخر النسب الشريف صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. هي ndio nasabu yake bwana huyu Sayyid Omar Kulatain. Bwana huyu kazaliwa hapa Unguja mwaka 1282 wa Hijiria. Kazaliwa mwaka 1282 Hijiria. Katakuliwa na Al-Habib Ahmad aliozaliwa 1277, Al-Habib Ahmad bin Abubakar al-Jismi rahimahumullah,
huyu bwana yeye ni mkubwa pale Habibu Omar Kuledeli kwa miaka mitano. Yeye ni 1277 na Habibu Omar Kuledeli akakulia mwaka 1282. Bwana huyu akakulia hapa, akawa ni mtu ambaye mcha Mungu, na ndio jambo kubwa ambalo tunatakiwa kuwa nalo katika nafsi zetu. Kuwataja mabwana kama hawa tunataka kwa kigezo chetu. Ucha Mungu ulitawala katika nafsi yake bwana huyu. Akawa pia anasoma ilmu na akikaa kwenye halaka za ilmu, na akawa pia akipenda dhikri sana, mpaka akapokea ijaza ya tarikatul qadiria kwa alhabibu sayyidina Mustafa bin Salman. Huyu bwana mkubwa, mwanachuoni mkubwa, akapokea ijaza ya tarika kwake. Pia bwana huyo akanashughulika na tarika mpaka alipokuja Sheikh Uwaisu, alhaji Sheikh Uwaisu bin Muhammad al-Qadiri, mkuja hapa akatoa ijaza na wapa. Kuna waliopewa ijaza ya ukhalifa na kuna waliopewa ijaza juu ya tarika. Katika waliopewa ijaza ya ukhalifa ni yeye huyu alhabibu Omar Kuledeli na Sheikh Said Uthman wa Kungu Mchangani na Sheikh Shauri wa Donge na Sheikh mwingine Mjana Khairi wa Makunduchi. Na yeye akajaliwa kwamba ndiyo nani khalifatul khulafa, ndio mkubwa wa makhalifa waliokuwepo hapa, yeye kama ni mkubwa wao. Bwana huyu alipokea ijaza ya Sheikh Uwaisu baada ya kuwamaza na taraddad. Yeye alikuwa akishapokea ijaza kwa Sayyidina Mustafa bin Salman, lakini akamwona, vipi mimi nipokee ijaza kana taraddad, nipokee nisipokee? Mpaka akamwona huyu shekhe wake akamwambia kwamba hivi amkachukua. Kwa sababu gani? Sheikh Uwaisu alimwona bwana huyu ana nafasi kubwa, ana utajiri, kapambiko kwa uchungu, ana ukarimu. Akasema nikimpata bwana huyu mimi nikampa ijaza nitakuwa na khalifa, basi tarika itakuwa isonga mbele vizuri sana. Akaja akakubali Sayyid Omar Kuledeli kuchukua ijaza kwa Sheikh Uwaisu, na fil hali yeye ni sharifu, ni mcha Mungu, na Sheikh Uwaisu ni sharifu lakini ni mcha Mungu na ni wali mkubwa, lakini akubali kupokea ijaza kwa mtu aliyekuwa yuko chini yake kinasaba, na akakubali kuipokea ijaza na akaifanya kazi kwa amri kutoka kwa Sheikh Uwaisu bin Muhammad al-Qadiri radhiyallahu anhu wardah. Akatoa makhalifa wengi ambao wakuendesha hii tarika tukabilia, akatoa muridi wengi, na tarika ikawa na nguvu, ikawa ni tishio kubwa hapo Unguja na Tanzania na pembezoni mwake. Tarika tukabilia ina nguvu mpaka al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Zubayr rahmatullahi alayh akamwambia al-Habib Omar, al-Habib Omar Kuledeli, huyu bwana hawa watu wewe umeshawafikisha kwa Mwenyezi Mungu, lakini wewe bado hujafika. Habibu Omar Kuledeli akauliza, haya kwa jambo gani? Wewe lazima upite kwenye masharabu ya tarika yako ya wazee wako ambayo ni tarika al-Alawiya. Ahlan wa sahlan, nataka mimi basi nipe ijaza. Anambia hapana, mimi wewe nitakuandalia safari uende ukachukue kwa wenyewe kwa hadhara moto. Akamwandikia barua, akaenda akafatana na Sheikh Qasim al-Barawi rahimahullah. Akaenda kule akakutana na mabwana wakubwa wakati huo, Al-Ali bin Habib Ali bin Muhammad al-Habshi, na Al-Habib Ahmad bin Hassan al-Attas. Hawa mabwana wawili kwanza ni wakubwa sana, ndio mashekhe wa Al-Habib Ahmad bin Abubakar al-Bisbet na Sheikh Abdullah bin Muhammad al-Batafir, na pia akakutana na mabwana wengine. Akaenda kwa hao, akahudhuria kwenye jalsa zao za darasa, akapokea ijaza, na ijaza inaonyesha si ijaza ya kidarueshi tu, tunakupa ijaza kwa mtukufu Mwenyezi Mungu, tunakupa ijaza kwa msalie Mtume na sala, wamempa ijaza kwa ndoa ya kuzungumisha ilmu, kutangaza ilmu, wamempa ijaza ya kuwa kulingania watu, wamempa ijaza ya mambo mengi mazito mazito kama wao walipopokea kutoka kwa mashehe wao. Sayyid Omar Kuledeli amepambika na fikri kwa sababu Mwenyezi Qur'an atuambia, fashkuruni adhkurkum, nitajeni nitakutajeni, washkuruni wala takfuruni, nishukuruni lakini msikufuru. Akaingia na kundi la watu wenye kumtukuza Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anatuambia, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Akaingia na kundi hilo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufahamisha pia kuhusu fadhila za fikri. Akatuambia hadithi ndugu sana
عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وارضاهما سمع عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله عز وجل: يا ابن آدم إذا ذكرتني خاليا ذكرتك خاليا. إيه من آدم ويزم بتكوف أنا سمعت حديث كرسي كني تجميمي بكوف فراغ بكيابه لم تبتلي بكيابه. وإذا ذكرتني في ملأ خير في ملأ ذكرتك في ملأ خير مما تذكر في ممن تذكرني فيه. Ukintaja katika kundi la watu nitakutaja kwa hiyo wakora kuliko hao. Wakawa yeye sema marikulatei kakusanya watu kumshukuru Mwenyezi Mungu ayanan kwa upe kabisa usiku na mchana wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Akapokea ijaza ya kuweka fikri kila siku ya usiku Alhamisi, siku ya Ijumaa, Alhamisi usiku. Kaweka mradi umenikwaki hapo yanasoma maulidi ya barazanji milango yote 19 na kusoma na athari zilokuwa zimewekwa pale ambazo wazee wetu na amietu wakawa ndio wanazitupanga zile ili watu wapate mazoezi taratibu zikili maana kuja sendalima mshekh Abdulkarim Jilani na mengi. Na pia nimemsikia bwana mmoja sharifu ingawa kishakwenda mbele yake anasema babu yetu alikuwa akitoa rupia siku Alhamisi kwenye maulidi yake. Wanajua kama kuna watu hapa shekh mtumia rupia wajua nini zamani ya rupia akitoa rupia akiwapa watu. Hiyo ndo saha ukarimu aliokuwa nao kwenda sinoma rakulateni. Na akifanya kutoa kwa wingi sana. Wakati mmoja nitoka shughuli shamba kwa khalifu kama makhalifu wake akaja mimi akamwambia bwana safari shughuli haitosimama. Ambia sababu kitu anasema tuna kitu watu hawana kitu wamekuwa kila mmoja utaabana. Akamwambia basi semeni kitu gani mnahitaji nje kuchukua na sikia shughuli isimame. Wakaja kachukua pesa za shughuli na vifaa kafanywa na shughuli ikasimama. Huyu ndio sasa Omar Kulatei. Hii ndio mifano sisi ya kuisikiliza na kuifanyia kazi katika wakati wetu huu. Hizi pesa hizi watu wanazipata, ikiwa wanazipata kwa njia halali wanafanya kazi ya halali kama hiyo. Huyu bwana alikuwa akifanya biashara, hakukaa kwa kama anamdhukuru Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Akifanya biashara. Biashara yake ikawa kuna wakati mmoja ilikuja habari hapa Kambo Sharifu bwana jahazi limezama, mali imetoswa kwa sababu jahazi ilikuwa inataka mrama. Kwa hivyo mizigo ikatoswa chumbini yote na mizigo yao pia. Akakaa akafikiri akasema hapana. Akaelekea kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi haki yako ndio unajibishia kuitoa mimi natoa. Sidhani kama kuna kitu unanidai. Haki yako ndio kwa mimi unanidai mimi kutoa. Yaani anakusudia zaka, mimi natoa zaka. Sidhani kama unadeni unanidai. Basi kwa karama yake nikaja ile mizigo jahazi kufika hapa nikaja habari kwamba mabebe yake asambi yote yamesalimika akajitoa mwenyewe hapa. Wengine wamesema kila mmoja ana roho yake, sasa wengine ategemea kwa manikini katika mapokezi kutoa na viungo ndani. Vile viungo vya manikini vinachapuka, vinachapusha kile chakula kwa kizuri, wakati mwingine tena haya. Ala kuni hali, ikiwa limetokea, hali kutokea, lakini hili nimemsikia kwa Sheikh Muhammad bin Salim. Ana Sheikh Muhammad Salim Makkah rahmatullah alayh. Sema hapo msikilize kwa tokea katika darasa za rudi za msikiti za mwezi wa mkuu Ramadan. Na pia wengine wasema haya madaba ni kwa shaka sokoni, lakini akaokotwa yote akakusanywa akaletwa mwenyewe. Hiyo pia ni katika mtindo wa karama wala hajiwezi nani kwamba vitapindika. Kwa sababu mwenye kufanya haya ni nani? Karama ni katika ni juzu ya muujiza. Ni sehemu katika muujiza. Na muujiza ni katika mambo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia mitume yake katika dalili za kuonyesha kwamba wale wana utume kweli. Na makarama basi nikawajalia Mwenyezi Mungu hawa mawalii. Katika karama yake nyingine bwana huyu aliniambia Sheikh Haru tukumbuke bwana kwa mtaro wa family kwa maskati kwa mtu mzima Sheikh Mshaba nombro 80 na kitu. Anaambia wewe yako wewe ulikuwa na makarama ni baadhi ya kumuona Mwenyezi Mungu kwa nini? Anaambia safari moja alikuja mjini kutoka Somalia. Akagonga mlango pale hamamu kweli. Akatoka moja katika wahudumishi wa burudani akamwambia kwa sababu ya sharifu kuna mgeni kaja. Akamwambia mwambie ende zake. Sitaki kumuona mimi. Akashangaa wale wale watumishi. Alafu akamwambia mnajua nani yule? Anambia yule ni katika wale ushirikiana katika wale watu waliomua Sheikh Owesi bin Muhammad al-Qadiri. Ambaye huyo Sheikh Owesi bin Muhammad al-Qadiri al-Qadiri Sheikh Owesi. Yeye ndiye alompa ijaza huyo kwa sababu mara kuletea. Sasa sasa nomba kula chenye nikamkashi kule mtu kwamba alishiriki katika mauaji. Kwa sitaki kumuona. Hiyo. Bwana huyu Mwenyezi Mungu alimruhusu kwa
kwenda Maka mara nyingi. Nimesema hulipita amekwenda kama mara 9. Ndio katika zile zilizojua na inawezekana kwenda zaidi. Katika safari zake za kwenda Maka Mwenyezi Mungu alimruzuku akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika makarama yake alifunguliwa Hujratu Sharifa. Baada alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifunguliwa akaingia ndani na akasimama usiku kuswali. Hii ni bahati ambayo si rahisi kupata mtu hata wanazoni wengine wanakwenda. Si rahisi. Unapoona pale milango inazotoka kufuli na askari wanaposimama gereza tunakwenda. Mle wanaingia wafalume. Sehemu kama zile wanaingia wafalume labda na ulamaa wakubwa kabisa walioko karibu na wale wafalume. Basi alipata fursa hiyo akaingia ndani kuja kwa Sharifa kwenye chumba kile alichozikwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wawili, Sayyidina Abu Bakr Siddiq na Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma wardahuma. Akapata na akasimama kuswali ndani ya msikiti huo sehemu kama hiyo. Hiyo ni katika karama zake kubwa, si rahisi sehemu kama ile kupata. Na katika safari yake aliambatana naye huyo Sheikh Qasim al-Barawi, naye alikuwa ni mwanachuoni mkubwa. Wala huyu kuna wakati Sheikh Abdullah bin Muhammad al-Bakathir rahmatullah alayhi alimwambia, kuna wakati kumwambia, wewe bwana, safari zako za kwenda Maka sasa naona iko haja kwamba tukae kitabu. Akamwambia achukue kitabu cha Ihya Ulumuddin. Akachukua kitabu cha Ihya Ulumuddin, akafunguka kitabu Sidatul Rahim, akampitisha mlango ule kuna Ihya Ulumuddin Sidatul Rahim. Akamwambia basi mimi nitaka hii kisha sio kwa baada haja ya mkonoe kumfahamisha kwamba hizi pesa zako sasa hizi wewe kama huna haja tena ya kwenda alhaji funga zaidi ndugu na fil haja kidogo ndugu akiwasaidia watu mtana nyumbani kulipo kuna watu kai wanalelewa sio kitumwa akilelewa akilelewa akipata mafunzo ya tarika akitoa na mafunzo ya kufundishwa hivyo na mtoto wakawa ameleleka kweli kweli wake kwa waume watu wa mashamba wengi na wakimjua na wakimkubali sio mara kwa mara. Kafanya kazi kubwa na katika kazi yake ikaendeshwa na watoto wake na kazi yake bado ingali ikiendeshwa na wajukuu zake alhamdulillah ambayo yatalika kufadhilia. Sasa Umar Kulateni kafanya mambo mengi, watoto wake wote alhamdulillah kawasomesha na wamesoma na zimesomeka alhamdulillah. Hiyo ndio kwa uchache katika manakibu yake bwana huyu Sayyidina Umar Kulateni. Huyu bwana alikufa mwaka 1345 kwa Hijiria. Tutakuja hesabu mwenye kule 1282 na 18 na huku kuna 45. 18 na 45 tutapata hesabu itakuwa 60 ngapi? 63 yaishi na miaka 63 ndio kama sijakosea. Huyu ndio Sayyidina Umar bin Khattab mtoto wa kiume na alikuwa mwanzo pia alikwenda Barawa akakaa kule sana na akapata baada ya dhuria huko na alikuwa na mke zake mmoja wa kama si watatu na wote nafikiri kadha na kuna watoto wamemtangulia katika huko watoto wake wa kiume na wengine wa kike wamemtangulia kabla. Na bwana huyu mwisho alikufa shambani kwake maelezo kwa. Na katika khairi kubwa aliyoweka ameweka Maulida Sayyidina Sheikh Al-Qutb Rabbani Sayyidina Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirra al-aziz sirra al-aziz fungo 7 mwezi 10 fungo 7 mwezi 10 kaweka ziara hasa watu wanakuja kuzuru pale Welezo makusudio ni Maulidi ya Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani yamezuriwa na watu wengi kwenye Maulida wakija kuhudhuria watu wakubwa wakubwa Dokta wakati wake yeye. Yeye amekufa 1345 mpaka leo 1345. Bado miaka miwili kutimia miaka 100. Na hii ziara yeye kaleta miaka mingapi nyuma? Na maana ziara ishapita miaka 100 na zaidi. Ziara hiyo ya Maulidi na Sheikh Abdul Qadir Jilani. Pia kaweka Maulidi fungo 6 nyumbani kwake. Wake wanaendesha pia kaweka khairi nyingi sana. Katika mambo kajenga msikiti pale shambani kwake Welezo. Mengi kafanya. Hatuwezi kuyataja yote. Na huu ndio mfano nataka watoto wake, wajukuu zake, vitukuu vyake waingie katika daira yake hii. Wasikondoke wakatafuta ulimwengu ambao ulimwengu unampeleka mtu babaya. Waingie ndani ya hadaka ya dhikri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Fadhkuruni adhkurkum. Ingie na kundi hilo. Kwa hivyo Sayyidina Umar Kulateni kafanya kazi kubwa na alikuwa ni mtu ambaye mwenye kuheshimiwa sana hapo Unguja.
احنا بقى الحبيب احمد لنا بقى بسميت اللي كنت مكلمه ناي كنا شيخ عبد الله اللي كنت ناي هذا الحبيب احمد اللي كنت متاكد المنح من حبيب مرادي كم تمكيا نا كم بي نصا تتخصص لوتوكا كم بني نا هو بقى اللي كنا كتبوا فيها كده بقى سو كم اللي كنا نعيش كنا يوم جديد مزونا اللي كنا صحيح بخاري مزونا alikuwa na iana tukalimina hasha kwa tumwili tumeziona ni kitabu yake mwenyewe sisi kwa kutoka kaika pambo sisi fanye labda kuna watu kwa kitabu yake kaika pambo basi sisi naye kaika pambo basi hiyo ndio ilikuwa hali yake bwana Hussein Omar tunatenda mimi sikuwa kibali mimi zangu amnyanyue kwa nipo amrudishe pamoja na bwana mtume sala za kwema na sisi Mwenyezi Mungu atupe baraka zao bwana yeye huyu bwana ambaye Hussein Omar tunatenda na sote hapa tulohudhuria na watu wa Tanzania kadiri ya hasa ya alama yenye hasa sote mwezi kwa baraka zake bwana yeye na wazee wake na mashahidi zake mpaka kufikia juu kwa bwana Mtume za sala. Mwenyezi Mungu tunamuomba kwenye kikao hichi atukilie haja zetu. Kila mwenye haja yake sisi na anaposikia hii kila anapokuwa haja kwa sio kile haja. Kila mwenye leo Mwenyezi Mungu amkumbushe. Kila mwenye mtihani Mwenyezi Mungu amkumbushe. Kila mwenye magonjwa mashibani kwa sababu ya mashiba magonjwa ya Uislamu kwa sababu tadani hospitali ya tadani kwa sababu mashiba kwa yuke watembee atupe riziki za halali za baraka zitakuwa kumshukuru atuondoshe dhiki ya maisha atuondolee hili gonjwa hili la corona imetoka sasa hizi klipu inaonyesha ndani ya haram sasa watu wanaswali kwa kupambana na watarasu ile hadithi ile watu shikamani kwa safu sasa watu wanashikamana kwa safu ndio mishara nzuri inshallah Mwenyezi Mungu ajue ajalie ndio umetoka mbele kwa mbele amen umetoka mbele kwa mbele sio mpango ni maarufu na kijana mbele kwa mbele toki sirudi tena nyuma na Mwenyezi Mungu ajalie atupe afya na siha nchi yetu ya kutishia amani viongozi wetu awape hifadhi awahifadhi awape nguvu katika kutaka kuendelea kuleta maendeleo na kuwanufaisha wana wa raia wao na kila ambaye ndani ya mzuri umezunguka kabisa ile yake kila alikuwa ananiambia Mwenyezi Mungu inshallah ile yake aigeuze iwe nzuri na tudumishe na wema pia tukapa na sisi tudumishe tuwe na imani na tunafuna Fatima na pia Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tutaje kwa wema huu utaje wema huu ndio unaleta manufaa kwa sababu mtume sana mtakwambia na hadithi ukuru mahasina mautakum usinyamaze kimya tajeni mema ya maiti zenu wakufu an masawihi na tuzuieni na maovu yao msiyataje ukiyataje atapata kibano mkubwa lipo sitaje maovu yake mtu alikuwa anafanya kujuu sitaje yeye alikuwa hivyo alikuwa atapata kibano kule lipo maana yake pia atakwambia mtume sana dada tu halakum illa bi khairi msiwataje wafu wenu kwa khairi kwa hivyo hii kutaja inaleta manufaa makubwa na al-Imam an-Nawawi kaeleza hasa mambo haya katika kuwataja watu wema kutaja maneno yao vitendo vyao maratibu yao manakibu yao anasema inaleta mafunzo kwetu tunapata kuwaiga kumbe sisi tuko huku tunapata kuwafuata tunapata baraka zao kwa bi huda huko kutadi ulai taqum min al-insani mazhabu ulai taqum min hada Allah akuna al-fatiha ولا يكلدين حتى الله فكيف الله مبتدئ هذه والامباو هاو اللي والامباو ameuongoa Mwenyezi Mungu kwa uongofu wao basi wewe fuata ongoka refu fuata uongofu wao Mwenyezi Mungu mtie katika njia yao Allah majina bidaka wajana bi maisalo fi rubaka wala tubalina wali asiwaka wala tanna lima sala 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 sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyyi wa ala alihi